serikali pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wameendelea kuhamasisha wakimbizi katika kambi za Nyarugusu na Nduta kurejea nchini Burundi. Katika mikutano ya hamasa ya urejeaji kwa wakimbizi wa nchi hiyo, wakimbizi wameeleza utayari wao wa kurejea. Kwa kusema ukweli, niko najiandaa kurejea kwa sababu tumeona hapa changamoto zimezidi sana kwa sababu ya vita ambayo tulikuwa tunasaidiwa na ya mashirika mbalimbali, lakini saa hizi misaada yote imefungwa. Kwa hiyo nimeona maisha kama mimi niko kijana bado natafuta maisha, naona kwamba niende Burundi kwetu niangalia namna ya kujisaidia kwa sababu hapa mimi naona kabisa maisha mebana sana. Hapa viongozi wetu hapa Tanzania wanasema ni kwa hiari, lakini sio kwa hiari. Tunaona ni kutuondoa. Basi acha tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuondoka Burundi sio kwa amani yetu ili tujiandae tuondoke. Afisa uhifadhi wa wakimbizi msaidizi shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi katika wilaya ya Kibondo Sabina Ruoga amesema msimamo wa shirika hilo ni kuona wakimbizi wote wanarejea nchini Burundi. Tuna watu zaidi ya 4000 tumerejesha katika kipindi cha Januari mpaka sasa, na hawa kwa ujumla jumlisha na watu ambao walisharejea hapo nyuma tunafanya zaidi ya watu 160,000 na nane ambao wamerejea kwa hiari yao nchini Burundi. Lakini kauli ya UNHCR kuhusiana na hali ya Burundi ni kwamba Burundi ni salama kwa Warundi walio wengi kurejea. Hiyo ndio kauli ya UNHCR. Kwa upande wa serikali chini ya mratibu wa wakimbizi kanda ya Magharibi John Mwita pamoja na mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wakimbizi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi Sudi Mwakibasi wamewataka wakimbizi kurudi nchini Burundi katika kipindi hiki ambacho wanapatiwa mahitaji yote muhimu ya kibinadamu. Na sasa imebaki miezi 7. Kipindi cha promotion kimebaki na miezi 7. Kambi ya Nduta itafungwa. Ni vizuri kutumia fursa iliyopo ya usaidizi wa kibinadamu kurejea Burundi. Kimsingi kama mngekuwa mnarejea katika utaratibu wa kawaida, kambi hii ingepaswa kufungwa hata kabla mwezi wa 9 au 10. Kama wewe unaona kwamba mwezi wa 5 kuondoka uwezi, waache wengine waondoke, lakini kupita kuharibu au kuwatishia wakimbizi wanaojiandikisha kurejea ni kosa kubwa. Kutoka katika kambi ya wakimbizi Nduta Kibondo, mimi ni Kadislaus Ezekieli.